Hello, welcome to my YouTube channel. Welcome again to my YouTube channel. Everybody, everyone, when you see this video, like and subscribe. Yoyote ataona hii video channel yangu, we like it and subscribe. Subscribe. Moto ba na pesi bambote na ba mama nyoso bande kunanga basi bande kunanga mbali baleki ba yaya nyoso petite sœur na bino lisusu lelo akoti ko beta ko pasola mbunda lelo lisusu na koti na masolo ya sika moto nyoso ko mona video na nga oyo share yango kabola na bande kona biso nyoso ya basi ezala ba nyoso akolanda kaka moka bolango e osala die petite sœur nabino lelo lisusunga na koti Apolina koti na video channel YouTube channel na ngai soko beti kaka Apolina Lomangi okozwa ngai. Today I came again, I'm gonna speak three language. I'm gonna try to speak three language. Everyone when you see this video, like and subscribe and share my video, share your sister video. You guys just share video for every sisters, for every person. I'm gonna try to speak three language: Lingala, Swahili, English. Lelo lisusunga wabino na koti, lelo na masolo ya ba mama. Lelo masolo ya ba mama eza nini? Ba mama lelo na yoko beta masolo ya ba mama. Ah ba mama, bino penza, biso tolubakaka ba papa. Biso penza ba mama, to salaka nini? Na bolingo na biso, to salaka nini? Na ebe eza na bato oyo 2020 ba sepelaki. Eza pe na bato mosusu 2020 ba lelaki. Makambo nini motu nisanga? Bolingo. Makambo bolingo. Eza na ba papa oyo pe ba lelaki. Na ba papa oyo pe ba sepelaki na 2020. Na 2021. Kameme ba mama. Quand même ba mama ezana ba mama oyo pe ba papa oyo penza ba lelaki mingi biso basi toza ni tendresse biso basi to koma kaka na makambo moko makasi na ndako mobala kozonga boye mobala kozonga ta bonjour ata bonsoir atbenga ta papa Papa, papa Deborah, papa Jonathan, papa Christian, bonne journée. Journée, les lois à la kinde nini chéri nanga. Ata soko zan ba problème na motema. Quand même, journée wane salaka mbali bien era kotaka. Isalaka ba papa ki toko era ba papa ba kotaka. Omo nata mbali soko zan ba problème boue. Hey mama, journée zala ki bien. Yo kaka soki mobali a koti. Hey! Papa! Omoni lelo, makambo zala ki boy. Lelo memela ki nga biloko boyete. Lelo zala ki boyete. Ah, ba mama, po na nini bizale la bongo. Kame me papa soki a koti, ata pase yango na motema, ata pase yango journée mobimba, ale ki saki nanda kote. Bonjour papa. Journée le ki ndenge nini. To komi pe na 2021 to change ba mama. Ba jeune fille ba mibenga ba jeune fille. To change. Mobali pe akoti boy, bonsoir, bonjour papa, bonne journée. Ezala ki be oseki attend soko za ba problème na mutema. Ubanjina no blague na mobali nota musu mobali alimbaki hey papa bonne journée journée lelo zaki bien oké okay, nano simbi kama mande fwana o o pese na mabizu na matoi o pese na mabizu na na tolo wana boy biso basi lelo tozala na biloko wana ti tozala kana ngoti pona nini Naingia tena mswahili leo. Ba mama yote mwenye ataona hii video, subscribe and share ma video zangu. Nimie tena dada wenu leo mimi naingia.
yoyote ataona video tu kuna pima kusema lugha tatu. Leo ba mama tena tukwaki na tendresse. Bwana ataingia tu hivi. Ata karibu ya bule tukwaki na utena. Hey papa, journée leo ulishinda namna gani? Atukwaki na? Atukwaki tena nayo. Atukwaki na usi ba mama. Iko tu kama papa linga. Hey Jean-Claude, unaona leo vraiment eh? Uko na ujele wakati eh? Leo vraiment utaniona eh hey, mama. Quand même tu kwe vile na tendresse tunanja 2021. Maneno ya 2022 ungali na uti leo 2021. Tunaingia. Uko tuna maneno ya makali. Bwana vile samo wakati naingia kunyumba inakuwa kwanza ah papa. Papa ya nani? Papa ya tutasema tu jina gani? Jina nyimi najua. Papa Christopher. Aye journée papa. Chérie. Journée likuwa namna kani bwana yangu. Unaenda tu naikala ta pembeni, unampatia ta bizu. Hata pale kusingo. Unampatia ta bizu. Papa, journée lipita bien. Unampatia mabizu le kusingo. Hey bwana yangu, unamshika shika tu pale hata unapiga mkuizine. Unamshika shika, mama ulimvalia vile baba namna gani? Ulivalia baba namna gani? Wewe tu kama bwana anaingia maneno ya basoda, maneno ya 2020. Njoo ungali nayo tile 2021. Tushanje kama mimi ba mama. Bwana anaingia vile, unampatia bizu, unatia pale chakula kikaribu, unamservire kumeza. Tusisabu vile culture yetu samoe. Hata kama kuna maprobleme ya namna gani? Huko tuna maneno ya nguvu nguvu saba soda. Jean-Claude, ilelelele, maneno le kabisa ye bwana, ule ya bwana ya tosha ta viato, bwana ya tosha ta jakete, bwana ya shukisha ta kitu chini. Uwe yunu unashanja maneno ya nguvu, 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 sasa basoda maneno ya 2020, yu unafikisha mpaka 2020, unangiza mpaka 2020. Bwana nengia mama, fresha bwana ako bizu, mwah. Unamulalisha ya kwanza mecho, unampa kwanza mecho, sheri, journée likuwa namna gani bebe, unampatia kwanza bizu, unabeze kwanza bwana kuna mongelesha, hapa pa unachoka eh, unga basi mboga imeisha hivyo ngwani sungi mboga ni mpio. Huku napigia bwanako masulu hata kama kamiziki iko unapatia bwanako kabisa unacheza una eh bwaniko mkuzina na ikala huku unampa yake kivunu unachezea bwanako mpaka bwana asema eh nilioaga kweli lakini mamako tuna maneno ya nguvu nguvu butu njo fanyizia wewe peke yako bugali pale siji fanyizie bugali pale ah na mimi nachoka bwana après busuku ende kulomba papa. Uende kulomba papa, papa takupa na mna gani? Bwana takupa. Bwana hatakupa. Kwanza vitu ya mwili, viungo yake ya mwili haitashimama. Viungo ya mwili itashimama na mna gani? Huyu apatia ta bwana tendresse kukuizine, atakusalo. Huyu apatia bwana ile kitu. Tuko 2021. Tulete maneno ya butamu mu 2021 ba mama. Tulete maneno ya butamu. Huko tuna maneno ya nguvu nguvu kama basoda. Welcome again to my YouTube channel. Today I say I'm going to speak three languages. Swahili and Lingala. Everyone when you see my video, subscribe and share my video. I'm going to try to speak three languages. Today I came again to talk about the marriage. Is a lot girl outside. You was 2020. You was like men inside in the house. You don't behave like a woman in the house. You are not making your man happy. You was like soldier inside. You are gonna see your husband when he came from work. You need to say welcome, my husband. Welcome, baby. How's your day? Your day was good and you are laughing.
to make your man happy. You can make your, hey, my husband, I'm cooking here, just sit behind me here, Papa. Hey, my husband, you are very tired, eh? You want some juice? Well, maybe, baby, you want some alcohol? Bon, is another man, they drink alcohols. Is another man, they drink like wine. Oh, my husband, let me give you wine. Oh, I was almost with the bees, with the children. Just I'm doing maybe fufu, I'm doing maybe rice. And you give your husband some drink. And, eh, you are making your husband happy. Start to make your husband happy from the kitchen. You are like just soldier. Eh, just the man is coming, just open the door. You know that from morning you was not here. No, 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 no. I call your phone. Your phone you can take answer. You can do this. You can no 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 no. This was 2020. Today is 21, mama. You need to change. You need to change. Your husband came on inside. Welcome, baby. How's your day, baby? And how he was busy with the children. Make your man the one you love. Make him happy. Make your man happy. Baby, you give him kiss in the neck there. Eh? You kiss him and you make your eyes. My honey, you know how I love you. Baby, I love you. Make your husband to feel, I have a wife inside the house. And how they were woman, another woman, they outside there. When you are making your husband happy like this, my sister, you think your husband is gonna go outside? You think maybe he can have somebody outside there? It's not like you inside. You wife, woman inside the house. You need to make your husband, when he came from home, maybe at work, make your husband happy. Laugh. Make your eyes like how mama give you. Why you married? Why you came inside? How many people that are crying outside there to be like you inside with your man? And when you are gonna go to jiggy jiggy place, 3 days you don't want to give me soup, 4 days you don't want to give me soup, I see just this marriage is gonna break. No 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 no, mama, before your husband came inside, you make him happy. You don't make your husband happy. When you are gonna ask him there jiggy jiggy, how he's gonna give you jiggy jiggy? You guys, you need to understand what jiggy jiggy say. Jiggy jiggy. You guys, you know. You're gonna go with your husband the bed there. You are just like soldier. You're sleeping. Like somebody died. You think man is gonna feel like to eat you like banana? You think man is gonna try to eat you like the beef is eating beef is this good? No. Behavior, this is 2021. Behavior like the new, like somebody's loving the new, you know, the teenager, how you love your boyfriend. When you don't see your boyfriend, oh my god, my heart. Show your husband love, mama. You're gonna see your husband is gonna be there. When you are not show your husband love, outside, the dogs, they are waiting. You know the dogs? The single mother, they are waiting outside. When you kick him out, maybe when you are not show your husband love, they are waiting him there. Somebody is going to take your husband. After tomorrow, you start to cry, oh my God, I regret. It's too much late. Be wife inside. You, when you was your mama house, you was crying. Oh God, I wish I would. God, Jesus, bless me, man. Bless me, man. Oh my God, when I'm gonna marry, you have your own man. You don't know how to take care of your man. You don't know how to shake before your man.
You don't know how to walk before you are men. You know how you are the woman outside, how they do to the men? They dress, washa washa baby, chuku chuku baby. You just from morning with the wrapper inside. You are walking. Your man came just with the wrapper inside. With the wrapper. You think this man is gonna be around you there? I say, look, this stupid, just leave me, we'll leave him there just to wash the baby. My sister, when you do yourself, you do yourself like Apollina here. This mom, papa, is gonna be there around you. This man is gonna be there around you. You think he's gonna go where? He's gonna be there. Put food your husband is eating. Look with your eyes for your husband. You are doing something like this. Baby, today, you're gonna see me today. Baby, today I'm gonna show you what mama give me. Baby, today you're gonna see me. You're gonna say, hey, my wife. Say, papa, today you're gonna see me. Show what mama give you. And you are looking your husband in the eyes. Baby, today you're gonna see me. Show your husband love. When you are gonna go to bed there, mama, why this one you have this one? Make your husband to feel good inside the room. Shake him. Give him every corner. Look every fish in the water. Where fish run, where fish go. Banana is where. Beef is where. Look everywhere. When you have papa there. When you're in the bed, just everything like soldier, everything like soldier. No, make your husband feel good. Shake him. Give him what mama show you in the when you was your parents' house. Don't sleep one just position. Every day you take your husband one position, one position. Man is gonna run. Your husband is gonna run. Give him any position, every position. Look the fish inside. You see the fish go like this. Like a snake. You can go with your husband like this in the bed. You can show me any position. Every time, just men, when you want to, just go one position. Choco. Like somebody die. Like somebody die. No. Look fish inside the water, baby. Shake your man. Shake your man. Come like lion, lion, lion. You gonna see your marriage is going very sweet. You gonna see your marriage is gonna go very sweet, baby. Karibu tena wadada zangu. Unakuwaka tu na bwana makali, makali, makali kukitanda. Huku na bwana makali, makali. Anja mapenzi kukita, kukuizine. Unaregezea bwanako mechwa. Unampandishia mechwa. Unamfanishia mamodere yote inye mamali kuonesha. Huku unakula na bwana unakuna mkamulia ta mechwa hivi. Bebe, leo utaona. Uliolewa juu ya nini? Uliolewa juu ya nini? Uliolewa juu ya nini? Uliolewa juu ya nini unaingia bunyumba? Ulikuwa unalia bunyumba usiku mchana. Uko na mboga pala lakini haujui kutumikisha bwana yako, haujui kutumikisha mboga yako. Mboga ni nini? Ni mwanaume ndani ya nyumba. Mwanaume kunaingia wewe tu kutomboka. Ale, tumutafika tena kule kukitanda huku na bezu ya mwili. Pa mama, papa atakuservire namna gani? Bwana atakupatia namna gani? Huya prepare hata bwanako mkuisini. Huya mprepare hata musalo. Unaanza kwanza na bwanako. Bizu. Huku namregezea mechwa. Unakuwa saka milioni. Unalalisha mechwa. Unampandishia.
kuwa ndumba ku bwana yako. Kuwa vre ndumba ku bwana yako. Na mwenye alikuwa anatongoza bwana yako, mimi nafikiri bwana yako atakuwa anasema 2021 hii mwanamke wangu ameshanje kweli. Lakini kama kuna maneno ya moto moto kila siku, mama, bwana atakukimbia. Bwana atakukimbia. Uko pole kama unaenda na bwana kukitanda maneno ya nguvu nguvu tu, au tingizake kivuna unyonge, unjua hata kunyonga uko tu kivuno nguvu. Uko tu na kivuno mbongu, kivuno nguvu. Wakati bwana atapata kule nje, ikuna mubeba ma kutafuta masamaki ndani ya mai, nyama ilikuwa pi mizizi ya masamaki, njoo mnaona kama papa anakimbia. Ku 2021 tushanje, tulikuwa na ile tabia makali makali, 2020 mama shanje. Papa anaingia, bonjour papa. Journée ilipita namna gani? Atoko na masira, atoko na nini mama, tuchunge bunyumba. Iko na bafie mingi biko nje kule biko nalia hata akuwe tu saa weye. Akuwe tu saa weye, lakini ni nguvu sana kuipata. Lakini wewe kuna vitu pana unajua hata kutumikisha. Huku na bwanako unajua hata kufanya fiere. Huku nakula tu na bwana. Kama soda. Huku nakula na bwana kama soda. Kulaka na bwana kuna mwangalia kumechwa. Unamkamulia mechwa. Unamupandisha na mshuki. Unaangalia anamwambia wote nsantire leo bebe. Kuwa ndumba kwa bwana yako. Kuwa ndumba kwa bwana yako mama. Prepare bwana kwa mkuizine. Musalo. Unampatia mabizi, unamulalia. Bwana asikie kweli niko na mwanamke. Lakini unakuaga tu ndani sa soda. Unakuaga tu sa soda mama. Leo ndabeba muda kidogo. Unakuaga soda ndani. Ile kivunu Mungu alikupatia juu ya nini? Kuwa ndumba kukitanda. Endesha bwanako namna nataka umubebe, unamshukisha, unamuendesha. Kuwa ndumba kwa bwana yako. Kuwa ndumba kwa bwana yako. Au pataka hata muda kujifanya mbele ya bwanako, lakini unapataka muda ya kuchia ma makeup, kuingia kwa TV, kufanya manini? Bwana iko narudia rufu. Tutarudilele apre. Kuwa ndumba kwa bwana yako. Bwana wakati anaingia hivi mnyumba, unajifanya mama, unaingia kukitanda wakati mnafika. Peleka bwana panyumu, peleka bwana kuna tafuta masani. Kuwa ndumba kujua kitanda kabisa. Na bwana aseme kweli niko na mwanamke. Kuwa ndumba kukitanda ya moto. Kubu nyumba yako mama, kuwa ndumba, ndapendo kuwe ndumba. Peleka bwana kabisa. Njoo unaona kakati bambarage wanatubebea babwana. Bana bebaka babwana. Bwana atakurudilia. Au kwa geta na maneno ya butamu, au yake kuchekesha bwana, uko tu sa soda, au yake hata namuna gani, hata bwana kama kuna sira, au yake hata namuna kushusha bwana. Wakati banaendaka na bwana kukitanda mama, bwana ipendagi ya kuwe na uba. Mama wakati utakua utenda kumulomba, unafikira atakupa. Atakupika tu maya yuluyu. Lakini patia bwana kumapenzi wakati muko pale ndani. Unalalisha mecho, unaendesha bwana. Wakati mko kule vile kukitanda mama, peleka bwana fasi yote. Kuwa ndumba kwa bwana yako. Pendo kuwe ndumba kwa bwana yako mama. Tuna complain sana ba papa ba papa. No. Nasema mama tuko babaya. Tabia 2020. Tuache 2021. Mapenzi kwa nalalisha mechu saba ndumba ba nalalishaga. Huku unangalia bwana sama. Unamfungia kinyo sama. Bebe utanisantiru. Bebe utanisantiru kuna mulalisha mechu. Unampandisha ni hii mapenzi ya 2021. Bwana santiru kuwele ni kuna mwanamke. Peleka bwana. Beba bwana mfanishe mapenzi yote mama. Hata kama kuna sira, ongelesha bwanako na tendresse. Umuongeleshe na mapenzi, unachia bwanako chini munaongea.
Ungeleshe bwana na upole. I 2021 ba mama tu change ba fille tu change. Tu sikwe na le tabia 2020. Hii ni 2021. Kwa ndumba ku bwana yako. Wakati bwana kwa tenda inje na kuwa, hey bwana yangu ni mbaraga. Mama, au kwa kata ndumba ku bwana yako kunyumba. Ni bwana yako mwenye alikuchali yase kumukono, mwenye alikuvalisha pete kumukono. Unakosa nini hivyo ukue ndumba? Nini njoo na kukosa hivyo ukue ndumba wake? Kwa ndumba ku bwana yako mama. Fanya ile kitu nyote ndumba nafanyaga. Kama mie dada yenu, nitakuwa ndumba ku bwana yangu ya nguvu. Mambo ni bwana yangu. Hata mwingine alienda kumpenda nje, unafikiri wakati bwana yako ataenda kula atasema wangu andana na shinda. Huko tu nalalaka tu position moya bakache kutoka bwana alikuanza kulomba mwili huko tu position moya tu. Wakati anaenda kule nje biko namubeba yule bwana mpeleka Calgary, Edmonton, America, France, Belgique. Biko namupeleka mukivuno. Haujua hata namna kubeba baba. Haujua hata namna kufanya. Huko tu kama nalala maiti tu kwa okocho. Bwana atakukimbia. Basi leo nilipita tu kubambia kupitia hii. Yoyote atapata video yangu, share hii video. Kuwa ndumba ya nguvu kwa bwana yako. Kuwa ndumba kabisa bwana santiri. Unasema leo hapana papa, leo utanisantiri. Leo kuna lala chini mie juu ya miti ya sombe. Fanya vie maneno nye huyu amfanyaka 2020. Penda ufanye hao vraiment mu 2021. Tukue na tendresse. Tukue na tendresse. Unapokea bwana. Uko gentil unamchekesha unampatia mapenzi yote. Lelo nga wabino lisusu na lobaki na loba trois langages ba mama. Mama soko za lelo soko landi video na nga subscribe and share. Kabola na batonye so video ko landa. Zala ndumba pa mobali no mama nini zango za ndumba. Ndumba zalaka basi alibanda te. Nanda ku papa kota koza la tendresse te mumbali soko kota akoti kanga nanda ku bo eh hey, yo yo ja okomona nga lelo le makamba makasi mumbali akoti bo bonsoir papa bonjour papa bonne journée ezala ki ndenge nini journée ezala ki bien okola li cela mumbali miso eh papa biloko beli fonda ka kaona servir mumbali no soko melaka vin soko mumbali no melaka jus soko mumbali no pesa ka mai ha papa o pesa no mumbali no bizu biso to linga ka ba mumbali nde basali la biso pon biso to sala ngote pona ni biso basi to sala ka ngote lingi biso basi pe to sala ka zala ndumba na ndaku na yo zala ndumba ya mumbali na yo. Uzana soi mobali akuti kama kamba makaso iba kata pendenga ko prepare mobali te. Yo kanisele moko makuna na mbeto mobali opeso. A opeso te. Ato simbi na makembo simbi makembo simbi makemba makembe tele mate. Makembe zalaka olala. Pona nini? O prepare ki mobali na yo te. O monisa ki mobali na yo. Mwoni saki nana bolingo era kota kite. Yo bandi kama kamba kuganga. 2020 ozaki kama kamba kuganga. 2021 na lobite. Seri na binonga na bimeli. Nabi 2028. Mama uza wana soko kena mbali. Atoche biloko na mesa. Uza lakata. Finela mbali no miso. Lio kota lo finele miso. Penza moko bwe mbali asantir. Uko liana mbali penza. Ozaka papa lelo mona lelo go sentir bébé lelo o mona mobali akoli akotalo er moko bango pe ba fini na biso hein papa o sentir o ke penza na mbali no penza pe na chambre bo o memi mobali no penza soko zako mama lola ka position mwa ba ya ba koko nini ko zangisa yo penza loketo yo pesa papa penza papa sentir papa ke pe musala bo abite na balaki yo zakaka soko pisika position moko tikalika position moko mama so bazwele mobali libanda ke kuna mobali no akokota no bayambina na baji bayambina na mama sanga bayambina na bako sepilisa no mobali ele mobali akoti bo pisa omoni basa libanda ne basala ako sepilisa mbano mobali ozonga na kati omono motote nine kozanga yo mama na 2020 okoma ntumba ya makasi pona mbali no. Comment on va makasi?
Mubana kolia penzo kotalo fandi nano otiki pe bana na yo biso nyoso. Oye, bana mufanda nano kuna era papa na bino. Okomi penza ntumba penza vre ndumba ya mubali na. Nini yoko zanga? Zala ndumba mubali no? Mubali kolia penza bo. Oye pe okomo lia na mubali na yo. Oko fine le miso. Oko lali se le miso. Chéri. Lelo ko mwona nga. Lelo bebo ko santure. Papa melanan, yo wana mutuka kana tolo nae, babizu mama ta mubala mwa zaki ndumba ndengeni na ushanje. Ata zaki ndeni. Uza wana, mubali suki akoti makambe lengeza la rate. Ubando soa nisa mubala woko makuna sisu, otika kangana baposa, baposa nzoto. Mama, na kuizine le mubala kotaki. Uyamba kiendenge nini. Yangu wano muna kabasi bandumba libanda. Soki mubali. Soki mubali na yo. Akepa ndumba na. Ndumba noko muna. Era koti bebe shere. Bebe. Abimisi babila yamba. Abimisi boy. Apese ji. Soki amelakape wine. Apese wine. Soki amelakape ve. Apese ve. Yo kanisa zanata ko zongi la. Au zanata te. Zala ndumba ya makase pa mbali no. Mubali ako lia penzo otali na miso bebe. Lelo ko sentir. Lelo omona nga. Lelo. Komisa mubali no mama omona mbali no ufanda wana. Zala ndumba ya makasi. Eh? Ndima no zala ndumbe pa mubali no ya ndaku. Hmm? Uzala ndumba mubali no te. Mubali ako tarazana kimia te. Mubali azara mala lesi. Era kili banda kuna tala ndenge bako yamba e mama. Auzonga te. Auzonga e panoti. Auzonga lote. Kuna libanda ba yamba kena ba ve. Na banani. Bako lye nano matoi. Ba pese nano bizu ya tolo. Tolo wano zalaga nango. Ba suki telemi telemi wana na kati. Uwe baka tako pesa bizu te. Atako lambo lango apambo uwe baka ngote. Atala matoi ya mbali no. Okoti sakata lolemo te. Kuna ba koti sake ba lolemo. Kule nje bwana kuba na mwingizaka malolemo ile mnyele kuno kumbavu au yake ata kulambula au yake ata kuingiza ta mbwana banataka lolemo kumaskio au yata kutekenya bwana yako au yata mapenzi au yata mapenzi ata kuwa ndumba ya nguvu ku bwana yako mama. Na muna bambaraga banapokea kaba bwana ya batu inje. Na wependo kue mbaraga vile. Kubu nyumba yako. Kuwepende ukue mbaraga vile. Unafika kule kukitanda. Unamupa yake leo papa. Leo wende juu minjo minenda juu. Leo bwanangu utasantir. Mama 2021 utanyuliza. Kivunu na kwa katuna lala tu position moya. Position moya tu. Patia papa ma position yote. Tafuta mamboga yote ndani ya sani. Sema leo papa pana minjo minenda ku Yerusalemu leo papa woko chini. Kuwa ndumba ya nguvu mama. Sijui kama bwanako atatoka. Inye babwana babale babibi banafanyiziaka babwana batu. Kindumba ile pendo kwe ndumba. Lambula bwanako masikio. Lambule le manyele na shiwa makumbavu. Pitiche le lolemo yako. Kusingo yake. Why when your husband came inside the house? Never you give just your tongue like this to your neck for your husband. Make your husband feel good. Make your husband feel happy in the house. I have my wife. I have my beautiful wife. Another wife is gonna pass before your husband. Look this. It's not gonna be like my wife. Make your husband feel better. Make your husband feel better in the bed. Make your husband feel happy in the house. You was too much. 2020. You was like soldier inside the house. This 21. Make your husband to feel happy inside in the marriage. You see outside when the men they go there, the single mother they outside there, the girl they're waiting them there,
When they came, they give them kiss in the neck, in the ears. They take this tongue. Hey, baby, how are you? How's your day? They take your husband, my sister, my brother. Hey, my sister. They're gonna take your husband. You think your husband is gonna come home? And how every time when you came home, every time when your husband came home, you don't see him sleeping. Oh, I'm very tired. I was so tired from work. Baby, please cannot leave me sleep. He finish outside there. He finish. He drink soup. They give him nice soup outside. And you here, you are like soldier. 2020 was like soldier. This is 2021. Change. Change, my sister. Njo leo nilingia tena mie dada enu. Pendo kwe ndumba. Lingoza la ndumba ya mubali na yo. Mama, lingoza la ndumba ya mubali na yo. 2020, soko ba memaki yo mubali. Lingozo ngisa mubali na yo. Koma vrema vre ndumba ere abane za ere andana. Wakati ya batoto ni wakati ya batoto. Wakati ya bwanako ni wakati ya bwana yako. Wakati ya bwanako ni wakati ya bwana yako, dada yangu. Kuwa ndumba, lalisha mecho saba mbaraga bana lalichaka. Zala ndumba ipa mubali na yo mama. Lelo na yaki kaka na masolo, toko zonge lalisusu. Motu nyoso umona video na nga share. Pesa papa yoke lengi, pona nina kuta kina libala. Uzawa na kako lalala kalokole bembe, uko tuparu na lalaka tu. Kama tu mufu mnyana kufa. Kuwa ndumba, vre ndumba kubwana yako. Mpaka santire. Basi mina bapenda sana. Yoyota tafata hii video. Vrema share yao. Share na bandugu wetu baingine. Share, share. Everyone when you watch my video. Share with your sister. Share with your mother. This is 2021. Change, my sister. You was like soldier 2020. This is 2021. Change. Don't be soldier every time in the house. Time for the children is for children. Time for your husband is for your husband, my sister. Ere abana za ere abana. Ere papa za ere papa. Tukwe bandumba ya nguvu kwa bwana yetu. Wakati bwana nakukimbia nje, bwana anaenda unakuwa nalia. Hivi arudi, mwingine ashakamata kula hata kurudilia. Basi yoyote anafuata hii video vrema. Share ya. Fata ya mpaka mwisho mtapata mafundisho. Tuko hapa tujue mafundisho. Niko hapa tu dadenu jua mafundisho. Na za awa po na bino na kubanda kukabola oyo. Na yeba kamuke. Na kabola na ba petit sea. Na ba yayaba oyo pe ba yebite. To bando kabola. Na kuyali susu na mususu. Like, share ngo. Share video yangu dadangu. Faso utafata hii video. Share yao. Kuwa ndumba ya nguvu kwa bwana yako mama. Basi napapenda sana, Mungu babariki. Everyone, just God bless you when you're gonna watch my video. God bless you, everyone in the house. Nzambi ya pambo la moko na bino. Nyoso ya kulandaba video na nga. Nzambi ya pambo la bino. Naza awa po na bino. Bama sole bele na wabando bete la bino. Naza awa po na bino. Nzambi ya pambo la bino. Bye. Soku moto nyoso soko koti na video na ngo betika poli na lumange kuzwa nga. Yoyote kama naingia ku video chano yangu. Subscribe mu video chano yangu. Subscribe yote ndakua nafanya takua na kufikia. Subscribe and share video yangu. Ni mie tena dada wenu Apolina. Tutakuwa tupale jua mama solo ya bunyumba. Tuchunge babwana yetu. Tukue ba friendumba kubunyumba yetu. Basi nabapenda sana. Bye.